katika nchi ya Kenya. Tazamaji, shirikisho la wakilishi wadi nchini sasa limetishia kulemaza shughuli katika kaunti zote 47 kuanzia Jumatatu wiki ijayo iwapo matakwa yao hayataangaziwa. Haya yanafuatia kukamilika kwa makataa ya siku 14 ambapo shirikisho hilo liliitaka serikali kuangazia swala la mishahara yao, hazina ya wadi na usalama wao. Haya yanajiri huku ikiibuka kwamba kaunti zingine kama vile Garissa, Wajia na Mandera tayari zimefunga mabunge yao pasi na shughuli zozote kuendelea. Na katawia hiyo ni lazima kitu ambacho kinaitwa word fund kijadiliwe. Lile ambalo limetushagaza na kutustua ni kwamba wakati chama chetu cha UDA na kama Kenya Kwanza imeandika item yao number 2 imeweka Senate Oversight Fund, hiyo imewekea ma senators. Ikasema GAV iwekwe kwa constitution ya women rep. Ikasema CDF ya wabunge iwekwe. Lakini wakasahau MCA. Na ndiposa tunasema sisi kama MCA, kwani sisi ni wakina nani? Sisi tulienda kwa uchaguzi kama watu hao wengine wote. MP anakuja na pesa yake. Women rep anakuja na pesa yake. Lakini MCA tunashindwa, kwani na yeye ndiye mtu wa chini. Diana akona mwananchi hapa kwa kijiji. Kila kitu ikifanyika MCA. Kila kitu ikifanyika MCA. Barabara ikibebwa na mvua MCA. Hata ile kazi inakuwa ni ya MP. Hakuna siku tunajua ati ni ya MP. Simu yote inaingia kwa MCA. Bereni tunasikia vile walikuwa wanalipwa. Hiyo mishahara ilikuja ikakatwa wakati kulikuwa wakati wa uchaguzi. Na hata hatukuulizwa maoni, ilienda tu ikakatwa. Na MCA tunakuanga naye kila wakati, ndiye tunakuanga naye mashinani.